Sugar. Lakini nilikuwa najiuliza toka ambavyo viatu kutoka hapo unavurudisha dukani ama hii ngoma ya kwangu mwenyewe. Aha. Hizo ni swaga tu. Eh, swaga. Na kwa hivyo imebandikwa kabisa kwamba usitoe. Wameandika usitoe. Do not remove. Uh-huh. Iangalie vizuri baba. Bora ina bako kabisa ya kuskani kujua gharama yake. Kweli bako ni hapa. Can't stop. Won't stop. Nimekuta can't stop. Sijakuta OG. Sijakuta do not remove. Hii ni OG. Yeah, OG yenyewe. Yeah. Original. Yeah. Kama shilingi ngapi vile mtombee? Ni dola 180. Ah, nipo na simu mtu asigune. Nipo na simu kabisa. Hii nimeagizwa. Yeah. Mzigo umeletwa kabisa. Kutoka Washington. Okay. Nimesikia angalieni simu. Yeah. Bwana mimi naonyeshwa vitu hapa. Kutoka Washington. Yeah. Sasa bahati mbaya yule aliyotuma nafute talia. Ah, haijafutwa. Ipo, ipo. Sema ipo mbaya, tutuma vitu vingi. Eh? Kuna niua ndugu. Daktari, daktari. Mimi nafikiri tuskane. Yeah, po. Tuskane. Tuskane. Let's come up. 15-14. Hiyo ni 13 Pro Max. 13 Pro Max. Tunaskane, tunaskane. Bad. You are part of this connection is not private. Shut up. I'm the church boy. Eh? You come down bone me dizia. Eh. Kama ni shut up ila hiyo ndo ndani yake na ndo set yake. Ah, yani stock yake imeisha. Ah, stock ipo. Yani mimi nipo kwa nimeagizia. Eh. Sio nakutumia link kwamba mzigo wako ndo huu gharama zake. Eh. Ukishakuwa umefika umefungua ushakagua. Eh. Ila hii hapa kwamba tukishaingiza hiyo nani yake hapo unapata gharama. Mpigeni makofi Mr. Right. Mpigeni makofi Mr. Right. Garabi. Mr. Right Season 5.